asante kwa mamlaka na uwezo na mamlaka na utukufu na heshima wako peke yake ni Baba. Asante kwa neema na rehema zako kupitia na tena siku ya leo kwa maisha yetu. Meruhusu na tuonekane katika tena nchi ya walio hai. Nasema jina lako libarikiwe, jina lako lihimidiwe, jina lako litukuzwe. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka. Takatifu kwa takatifu ni wewe. Meruhusu siku ya leo kama ilivyo. Nasema jina lako libarikiwe. Umetulinda, umetuneemisha Baba, tunasema jina lako libarikiwe. Umetupigania Papa vita vingi katika maisha yetu, siku kwa siku, saa kwa saa, dakika kwa dakika. Unatulinda, unatupigania, unatetea hata uovu wetu, hata uchinga wetu, hata upumbavu wetu, lakini hautuachi. Unakushika mkono, unakutuongoza Baba. Nasema asante. Pokea sifa Mungu wa vyote, pokea sifa Bwana wa mabwana, pokea sifa Mungu wa vyote, pokea sifa Mungu huko ulikuwa utakaye kuwa. Unastahili kuabudiwa. Nafsi yangu mwabudu Bwana, nafsi yangu mwinue Bwana, nafsi yangu mshukuru Bwana, vyote nilivyo navyo mwabudu Bwana, maana mimi ni kazi ya mikono yako Baba, na ndani mimi ni chombo chako Papa, na ndani yangu imani yako Baba. Nakushukuru na kuinua. Asante kumuleta huyu mama, asante kumuleta huyu baba, asante kulinda huyu kila mtu, kumulinda na kumpa hamu na kiu ya kuja kuabudu siku ya leo Baba. Tunasema asante kwa ulinzi wako, asante kwa amani tupata katika nchi hii, asante kwa mahali pa kuabudu jina lako, asante kwa afya tunatupatia, asante kwa chakula unatupatia, asante kwa maji unatupatia, asante kwa mavazi unatupatia, asante kwa afya unatupatia, asante kwa kazi unatupatia, asante kwa kutupa kazi, asante Mfalme, asante Bwana, asante Mtakatifu. Sisi wazuri, sisi maelfu na maelfu wamefariki, wameaga dunia hii, lakini sisi tuko wazima. Ni neema tu, ni rehema na fadhili zako ambazo zinatosha kwa maisha yako. Acha nikushukuru. Daudi akasema usifuni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Daudi akasema usifuni Bwana maana peke yake ndiye afanyaye mambo makuu. Daudi akasema usifuni Bwana maana yeye peke yake ndiye aliyeamsha mtesi Farao katika bahari nyekundu na majeshi yake. Akasema mshukuruni Bwana maana fadhili zake ni za milele. Akasema usifuni Bwana enyi wote wenye uhai maana niko hapa, ninasifu jina lako, ninasifu jina lako pamoja na mke wangu, pamoja na uzao wangu. Tunakuja hapa kukuabudu, tunakuja hapa kukusifu, tunakuja hapa kukutukuza pamoja na viumbe vyako, pamoja na wapendwa wako, pamoja na wamama, pamoja na wababa, pamoja na wavijana, Mungu wa zamani zote, Mungu wa kila leo, jana na hata milele. Mungu usiyebadilika, Mungu utendaye mambo makuu, uhimidiwe Baba, ushukuriwe. Sifa na heshima zina kitabu cha Zaburi 103 moja mpaka 4. Zaburi saitwa mpaka kati. Nafsi yangu umhimidi Bwana, na vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Amina. Amen. Amen. The Bible tries to tell us in 103:1-4 Psalms. Praise the Lord, my soul. All my being praise his holy name. All my being
keeps me from grief and blesses me with love and mercy. Pray the Lord. Amen. So, take again Isaiah chapter 12, verse 4 to 5. Tunakamata tena Isaiah 12, 4 to 5. Ine paka tano. Isaiah 12, ine paka tano nasema. Na katika siku hiyo utasema, mshukuruni Bwana, litieni jina lake, yatangazeni matendo yake katikati ya mataifa, litajeni jina lake kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu, na yajulikane haya katika dunia yote. Amina. Amen. Amen. He says in Isaiah chapter 12, verse 4 to 5, he says, a day is coming when people will sing, give thanks, underline, give thanks to the Lord, call for him to help you. Give thanks to the Lord, underline, and call for him to help you. Tell all the nations what he has done for you. Tell them how great God is. Pray. Hallelujah. Amen. Amen. We are starting our service since the beginning. Tunaanza ibada yetu kwenye mwanzo. And I know each one of you is well prepared for today. Ninajua kila mmoja wetu amejitayarisha. I urge you to don't look at those who are not yet here. Ninakusihi usione wale ambao hawako hapa. But see your service with God. Angalia ibada yako na Mungu wako. There's something very special God has deposited in the service of today, what is going to release for all of us. Kuna kitu kia kipekee Mungu ametayarisha kwa kila mmoja wetu hapa. For this service of today. Kwa hii ibada ya leo. And this is why I'm beginning to tell you, in this Psalms 103 we read that you praise the Lord, every creature, whoever is here, Psalm 103, whoever is here now, get ready to pray. Ndomo kwa maana Zaburi saa itwa inasema kwamba kila mtu yeyote kiumbe yote kuwa hapa usiku hapa mwabudu wala msifu Bwana. And he continues to say in the second part of that phrase, the first phrase, where he says, you praise him with all your open heart. Anaendelea kusema kwamba umsifu kwa moyo wako ambao umefunguka. And he remembers you. He reminds you one thing. Remind him about his benefits over your life. What he has done for you in the Lord. Anasema ukumbuke matendo makuu ambayo ametenda katika maisha yako. This is Psalms 103. What is written in 104? Ni Zaburi saitwa moja paka kadri. He said, forget not all his benefits that he has deposited, he has given you, in other words. Usisahau matendo makuu ambayo ametendea. Means when you come to praise and worship in the service, will you open your heart? First of all, number one you do, after opening your heart, you remember, you look upon him, you see what he has done for you. Not what he is about to do for you, but what he has done for you. Ndiyo kwa wakati unakuja katika ibada, we unafungua moyo wako, unamsifu kwanza, kisha unaanza angalia matendo makuu ambayo amesha kutendea. Amen. Amen. So, when he says, let all of you come to worship me, come all of you in my house is open, the house of the Lord is open for each and everybody, anyone, the church is open for them. Amesema, watu wote karibu kila mmoja, mkuje katika nyumba yangu kunisifu, kwa maana nyumba ya Bwana iko wazi kwa kila mtu. Because he is our creator. Yeye ni Muumba wetu. He is our creator. He God who created all beings
Amen. Yendi aliyeumba kila kitu. So he says, let whoever breathes come and worship me in my house. This is a great word. Ni neno nzuri sana. Amesema acha kila kinachopumua kiote kiti kinisifu. This is in Isaiah 12. Ini Isaiah 2. Amen. Amen. But whoever breathes, regardless of how you fornicated yesterday, how you drank yesterday, how you were in sin yesterday, or the hour which went. Amen. He says, just come to me. I'm merciful. Praise me. Because I am your creator, God Almighty. He doesn't look at how you came. He looks at where he is, where he's going to take you. Yeah, anasema watu wote karibu kwangu. Haangalia ile ulifanya jana. Hata jana ulifanya uzinifu, ulikunywa ulewa, ulifanya vitu zambi za kila aina. Yeye anakuambia kuja nyumbani mwangu niabudu. That's why I said last Sunday, this year we are going again to Inosa in downtown there. You remember, downtown there. To preach the gospel. We are calling the smokers, we are calling the homosexuals, the lesbians, we are calling the sinners. Whoever of all kinds they come to church, I mean, our purpose is that they give, God chooses for him those whom he will carry with him in the cloud. Say amen. Amen. Tena naona nilisema dimanche passé kama tutafanya tena tutaanza ina tena kumuvile ndani kwenda kuhubiri watu wote huko, homosexuele, walevi, watu wa kila aina, kwenda tena kuwapelekea injili ili waje wamsifu Mungu. I know worshipers that they come. When they reach here in the church, the purpose of the word in the church is that whoever who is in sin lives in sin and follows Christ. Say amen. Amen. Shabaha ya Mungu ni kusema kwamba wale wote walio kwenye dhambi wamrudilie Mungu. I remember when we were preaching on the road, we were making a public crusade where I remember next to my son was here. We stood up downtown there and we were beating our drums, and I think most of you were there, some of you were there. We were beating our drums, playing our music. Danish people, they came around. They like music, Danish people. We know, we are used to this public music in our countries where we came from. And this, our purpose is that people who don't know God may hear the first time. They may not come to church, but there, they will listen, they will hear. And when they hear us, they will come here. Our purpose is that the last day, when the church will be uplifted, we go together with those people. God loves anyone, everyone, regardless of how we yesterday. He said, come and praise him. Hallelujah. Amen. Mungu yeye anapenda watu wote, haizuru wala haijali kwa namna gani jana. Anapenda watu wote waje wamsifu ili siku ya unyakuo waweze kunyakuo. What God doesn't want only is when you say, I'm going to God, then you remain in the same sin you have been in. Eh, Mungu tu hafurahi. Wakati unasema ninaenda kwa Mungu, lakini unabakia wewe ule hautaki kubadilika. So it becomes an abomination. If you come to church, really you listen to the word day and night, but it doesn't affect you anyhow. You were in this side, but when you come to church, then you have to change. You have to surrender your life to Christ. So wakati mtu anda kanisani kujifunza neno na Mungu, ni vizuri mtu anabadilika. Yes, because the Bible says none of this kind will see the kingdom of God. Right? No, there is no drunkard who will see the kingdom of God. There is no smoker who will see the kingdom of God. There is no liar who will see the kingdom of God. There is no homosexual who will see the kingdom of God. No lesbian who will see the kingdom of God. All of these people, they are coming to give Jesus they arrive. There's no master better who will see the kingdom of God. The kingdom of God is for the saints. They are many. Ufalme wa Mungu ni watakatifu. Nasema ya kwamba hakuna wale wanafanya zambi, wanaosema uongo, wanakuwa na chuki, wanaokuwa wanafuta, wanalewa, wanafanya mambo maovu, wanaabudu sanamu. Wale wote hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu. Na nikimake clear, ndani ya ulimwengu huu na ulimwengu ambao utakuja, hakuna mtu ambaye, hata watu watupatie rezo na mwana gani, hakuna mtu atakaye oa wana na mwenzake wa jinsia moja ataenda mbinguni. Hata haitakaye. Lakini bila natuambia tuwahubiri, tuwache wale
wasipopokea neno la Mungu hawafai mbele za Mungu. Lakini wakija kuhakikisha ya kwamba wanafuatilia na neno. Neno ndio linabadilisha sio yeye. Amen. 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 Kwa hiyo let's continue with the, our worship and our praise. He says, we are reading Isaiah 12. He says in verse 4. Verse 4 he says, give thanks then when you come before the Lord. Give thanks to the Lord. Call for him to help you. Give thanks. Say to him, thank you. Because I've been here, I'm now here. I've been in this situation, I'm out of this situation. It's not by my own ability or power. It's by you, God. I'm how I am, the way I am now. That's why we come to praise and worship God. Ndio kwa maana tunakuja mahali hapa kwa ajili ya kumsifu Mungu kwa matendo makuu ametutendea. It says here, we come to thank him. Tunakuja kusema asante. He says, we let our petition when we thank him also know what he has done, to be known, to praise him for, and what we want him to do for us. And then we address it to him. We say to him, Father, thank you, you have done this, and I believe. He begins thanking for what we have not yet seen now, that he is capable also to make it, to put it into manifestation. Say amen. Amen. Receive your marriage, friend. Oh, friend. Receive your marriage. Begin thanking God for it. Ni kusema ya kwamba, unapomshukuru Mungu, unasema asante kwa yote alikutendea, unakuwa mtu mwenye moyo wa shukurani. Ni kusema unaanza muonesha, unaanza aona yale mengine mengine yote atakayokutendea. Yes, amen. Amen. Stand up well. Tushimame tena. Hivi tuendeleeshe maombi. Stand up for the prayer. Tushimame tuendelee kuomba pamoja. We have time to sit and listen to the word. Tuko na muda mzuri ya kusikiliza neno. So, I don't know where you are, what God has done for you. I don't know. Nisijue uko wapi na Mungu ametendea nini. I neither know your expectation before the Lord. I don't know. Sijue matarajio yako ni gani kwako kwa Mungu. But he says he comes to do for them those who are thankful before him. Lakini amesema amekuja kutenda kwa wale wanaomshukuru. Because he says in his word, he is truly saying that those who are faithful in little, they will be grateful in big. Amesema wale wanaokuwa na shukrani kwa mambo madogo ni wale tena wanaweza shukuru kwa mambo makubwa. Hallelujah. Amen. So it doesn't matter what God has done for you. Say to him, thank you. Haijali Mungu amekutendea nini, wewe sema asante. I will not give you a word because I don't know what God has done for you. Just say to God, thank you, Father, for even my children. There are those who have no children. They are married until now. Sitasema nini Mungu ametenda kwako, unajua mwenyewe. Unaweza sema Yesu asante kwa watoto. Hata kuna wengine wameoa wala kuolewa lakini hawajakuwa na watoto. I remember we prayed for my son who is here in Osaka the other time went about her marriage. His marriage, I went to marry to Africa and the wife is here. I know many who submitted their case and their wives have never arrived, other they have been rejected. But it's by God's grace we are here. Ni kwa neema ya Mungu tuko hapa. Nakumbuka wakati kijana Nonsali enda kuoa na katia kesi yake na Mungu akamsaidia mke wake leo yuko hapa. Kuna wengi walioa lakini hata leo hawajawaletea watu wao. Hallelujah. Amen. It's not that you were better than them. No. Sio kusema wewe uko mzuri kuwasaidia bali. It's the grace of God. Iko neema tu. The fact one of the best things you can offer to God when he has done something you feel. It may not look like somebody else's. Maybe has done marvelous to one in law. Or you want to look like the other one. No. Just be thankful for first what God has done for you here and now and over and over. Shukuru kwa yale Mungu amekutendea na zaidi na zaidi. Hallelujah. Amen. Don't feel to look like another one whom God has done more than you. Usitafuta kujifananisha sasa mbona Mungu alifanyia huyu zaidi na hii hapana. Oh, if I want the other car, that car was better. Have you seen? Don't look like somebody who got it in the car over the plane. Usione, usianze kujifananisha mbona huyu aliuza ndege na mimi ningeuza ndege. Wewe aliuza gari nzuri na mimi ningekuwa na gari nzuri. Hapana. Wewe mshukuru Mungu na useme asante kwa ile yoyote ambayo unayo. If you are still trusting God for
marriage. Don't say, at least in Osaka, thank God because the wife is already here. Thank God for His protection over your life. When you become thankful in this current situation you are, God adds what you are desiring to become in life. Wakati unakuwa mtu wa shukrani kwa yale ambayo unayo, Mungu anakuongezea. Hallelujah. Amen. Put your hands to dance up, say, my Father, my Lord. Tuseme, Baba yangu, Baba yangu. Say, my Father, my Lord. Baba yangu, Baba yangu. According to Isaiah 12:4-5. And people, they told me,
said, I believe in God. I believe in Jesus Christ. And he's able to save a person from such a place. Nikasema mimi namwamini Mungu na naamini Mungu anaweza kutoa mtu kama mahali hapo. Amen. Amen. Let me tell you, brothers. Acha nikwambie ndugu yangu. We like things of the world. Tunapenda hivi vitu vya dunia. But better God than this world. Lakini acha Mungu akuwe zaidi kuzidia hivi vitu. Hallelujah. Amen. Better God than this world. Acha tupende Mungu zaidi vitu vyote tunavyoona. Those who are into accident involved right now at their death. But now you are alive. It's not by my own might I came alive at that time. It's by the grace of God that we may continue preaching the gospel. Say amen. Amen. Sio kwa nguvu zangu nilitoka ndani ya hiyo gari, mimi kwa neema ya Mungu. Ili niendelee kupanda kwanza habari njema. Me I'm telling you my story and not for yours. Mimi ninakuambia habari yangu isijue ya kwako. I want you to prepare your heart for what you have to have words. When thanking God, you know how to thank him. You point at what he has done for you. This is what he has done for you. Ninataka ujenge maneno ya kumshukuru Mungu kwa mambo amekutendea. Hii ni maneno yake na wewe utue yale ambayo utamshukuru Mungu. I passed 6 years in the settlement in Kampala. Maybe one year in the settlement, 5 years in the town where we were working. Nilimaliza sita katika maisha ya ukimbizi Uganda. And when God told me to go now and settle for 1 year before I came here, that my resettlement was already ready. And then the officer told me, Kapinga, go in your churches, you are preacher. Go and preach the gospel. You will never have a resettlement in this settlement camp. That officer, and she is, and so was the resettlement officer. Right? Imagine, a pastor is who is helping others. You are there to be helped. Then the pastor tells you it will never happen. Wakati yuko kwenye kambi ya maisha ukimbizi, ule wanasimamia wakimbizi anapatia njia ya kuondoka kwenda nje, alimwambia wewe sitakusaidiaka uende huko kambi kuhubiri watu huko. He told me, Kapinga, are you coming with me? Yes. You need help? Yes. You will never have help in this settlement as long as I'm still here. I said to God, the devil is a liar. I said to her one word. Through you, I will not get a resettlement through another one, but through you. Before you leave here, I will have gone out. Akamwambia, mimi sitakusahautaondoka hapa kwa ikambi, ubakie hapa. Kisha naye mtungaji akamwambia mama, mimi kupitia wewe nitaondoka na uko hapa. We made 7 days prayer, fasting and praying. Kufanya maombi ya siku saba ya bila kula na kunywa, ya kufunga na kuomba. Because we were a number of pastors and me who was ahead, she told me that we all of us were afraid afterwards. Amen. And then we went to make a prayer of open doors for 7 days. Tulienda fanya maombi ya siku saba ya kufungua milango. The fourth day, it was the Thursday, I will never forget. Ilikuwa siku ya ine. The fourth day of that prayer. Siku ya ine ya hiyo maombi. God sent an angel. Mungu alituma malaika. And that angel told me. We went on a prayer, in our prayer, coming on a prayer room, we were praying. And then I saw the angel coming to tell me, go out, there is a car coming there, you want to see that car in the office. Katika maombi, Mungu alituma malaika, akamwambia mchungaji, kuna gari nakuja kule kwa office. It was a vision. Ilikuwa maono. And then I told my fellow pastors, we're praying another prayer warriors. Can we have a break a little bit of something of what is telling me? And can you escort me a little bit to the office to see what the Lord wants to tell me? And when then? Se nikambia wenzetu, tukipata, tukamate break, ama pausa, tunaenda kule kumabiro. Kuna jambo Mungu anatuele tuone ni jambo gani Mungu anataka zungumuze. Kuna jambo Mungu ameniambia twende tuone huko unisindikize. Yeah. I'm hearing me. And we went there. Then suddenly there was a Land Cruiser which has not been there for 1 year. God, that lady who is the senior of the one God we will never be out in that camp. She doesn't just come in a settlement like that. But that particular Thursday, she came in a brand new Land Cruiser, and there was exactly the Land Cruiser that was told me to go
to see at the office side. And then I went to where that lady was looking at me. She doesn't, she didn't know me. She never knew me much like that. But looking at me, hey, Kapunga, are you still in this settlement until now? Until now, are you still? She never knew. Huyo mama walipoenda wakutana hiyo gari kama gisi maono ilionekana kutana ni yule mama alikuwa alienda kwenye konje ya maternite niko na mjasa kwenye kazi ni yule mama iko juu ya yule mwingine mwenye aliweza kusema kwamba hata msaidia kama mchungaji sasa huyo mama kwa mshanga huu huyo mama anamwambia mchungaji Kapunga ukaleta kwa hii kambi she doesn't know me much like that mtoya kashangala huyo anajua jina yangu because she's not often in the kwa maana hakuwagi sana hapo. Then she looked at me. I had something. Yeah, be ready when you went from home. I have something. Then wakati kwa mbele za Bwana kwa unakuwa tayari. I have my case to be like this. Nilikuwa na kesi yangu kwenye mfuko. That's why I cannot come to preach on the pulpit without preparing myself spiritually. I have to have something. I've written down and I have prayed for it to make sure I will give you not my understanding but what God takes. Ndiyo kwa maana wakati nakuja hata madhabahuni na kuwa nishajiandaa vizuri na kuomba ili niweze kukupatia jambo sio ya kwangu ila hii ambayo Mungu amenipa. Nilikuwa nazungumza naye na niko na kesi yangu kwenye mfuko. Akasema nini hiyo uko nayo kwenye mfuko? Kasema hii ni kesi yangu. I don't know when you can be, God say the Bible says here, present when you are thanking God, present your request, your petition before Him. Don't come to pray without the request. Say to God what you want God to do for you. This is where you are. Ni kwenye tu kwenye kusema wakati unakuja mbele za Bwana Biblia inasema acha haja zako uzijulishe Bwana. By thanking Him for what He has already done. Kumshukuru kwa yale za achakutendea tayari. Hallelujah. Amen. So when she told me that I said, this is my case, mama, and she was a lady, this is my case. But I said, but your assistant, she told me she will never help me in this interview. Then I'm with my fellow college of pastors and we're praying for our case. So praise God, even now here we know I believe in God through you. God will do something. I said, no, give me your case. I submitted my case for him. He said, okay, she began to write it because who knows the settlement company, you know what I'm talking about. She began writing something. Do you have a ration card? Yes, I do. I submitted the ration card. Come on Monday to Thursday. Come on Monday. Senior office for you. And then the case will be set. Hallelujah. Yeah, akamuuliza yule nani nini niko nayo, akamwambia ni kesi yangu, akampatia, akamwambia kama usipo na ile kadi nyingine ya barifishe, akasema ndio na akampatia, akaandika akamwambia okay wende siku ya kwanza ukuje ku ofisi ya juu. Hallelujah. Amen. But before she said that, are you kamuuliza uko hapa na familia yako akasema ndio. Is your wife here? Yes. Mke wako na yuko hapa ndio. Na watoto ya. Unaweza waita saa hii akasema ndio. Akasema asiko na kamuda kadogo njoo naye akikimbia kwenda wachukua. Nitafuta ondoka kanaambia hapana acha kwanza. Early in the morning come with the family. And that was the last one. Yo, ndiye asubuhi kucha na familia yako yote. After 2 months. Après des mois. We were in the kabla ya miezi miwili, après des mois tulikuwa tumekuwa hapa. Before 2 months ended, we were in Denmark actually. Miezi mbili ilipokuwa imeisha tulikuwa tumefika hapa. Amen, amen, eh? Amen. But you know, the person told me she would never help me when she saw me in the office. Because we met that Monday in the office. She told me, Kapunga,
Are you happy now? Are you happy now? As advocate, I told you, I will never go to Europe when you are no longer here. Praise God, I'm happy because the word I prophesied came to pass. You are still here. Hallelujah. Akamwambia, kisha ule mwenye alikuwa alisema katika mstari yake, akamwona akamwambia, kapinga unafurahi sasa? Akamwambia, ndio na nikwambia kama ninaondoka na uko hapa. Sasa mimi nashukuru Mungu juu ambayo nilitabiri imetimia. Amen, amen. Amen. So you too. Na wewe pia. You have what God has done. This is my story. Mimi ushuhuda wangu. You have never known this many, but you too you have what God has done. Na uko na ile Mungu alitendea. I want you to have a word of gratitude. And we have even the thanksgiving basket here. If you feel you want to give God something for what He has done for you in terms of your word, because what you give God, what comes to you, we have even a mobile pay here. You can even send something there for your own gratitude, for not to the church. You are not giving the church, you are giving to God. What you give, deposit in God, in what you harvest in Him. Amen. Eh? Amen. So blessings bring blessings. This is the term. This is the form of gratitude we say in the gospel. Hallelujah. Jambo, unaweza kumshukuru, waze kumshukuru, na kumtolea sadaka shukurani kwa hapo, na mobile pay kila kitu vile viko hapo. Ili hiyo kushukuru Mungu ni kwa ajili yako binafsi. Hallelujah. Ni kusema Mungu anakubariki sana na sio kwamba unapatia kanisa ama mtu lakini uko unampatia ni Mungu. Yes, because he said that tell the nation that God has done something for you. But remember the gift that He has given you and make a vow by offering something before Him. It's the word of God, Psalms 103. So if God has done for you something in terms of gratitude before the Lord, even when somebody has done something for you, to show it the gratitude before that person. Really, if you thank somebody with something, it gives you more power and value and even brings the person twice to you for more blessing. This is what opens the heavenly doors and the heavenly windows for believers. This thanksgiving with action of giving is very important. Hii kutolea Mungu katika tendo inafungua milango zaidi katika waamini. Hallelujah. Amen. So say, raise up your hands, say, stand up where you are, say, my Father, my Lord. Tunasema, Baba yangu, Baba yangu. When you want to walk in the deep of our heart and take this seriously now. Now you know what God has done for you. Some of you were rejected. Kuna wengine walikuwa walikataliwa. By your families. Na jamaa zao. Went through witchcraft, people they bewitched you. Unapitia katika shida za ulozi, watu wanakuchawi. People trusted, they betrayed you. Watu wanakukataa, wanakukamata vibaya. You become like Joseph. Umekuwa kama vile Yusufu. But God took you from the pit and brought you where you are today. Mungu amekutoa kwenye shimo na amekuweka mahali ulipo. Say it together with me, my Father, my Lord. Baba yangu, Baba yangu. I have a reason to thank you. Nina shabaha ya kushukuru. I have a reason to thank you. Nina shabaha ya kusema sana. My Father, my Lord. Baba yangu, Baba yangu. My Father, my Lord. Baba yangu, Baba yangu. I come before you. Ninakuja mbele zako. I thank you for nakushukuru. For what you have done for me. For the pit you took me from. Kwa shimo mimi. For the neck problem you broke me and I came out. Umenitoa kwenye shimo. In the name of Jesus. For the sea you took me from. For the sea you took me from. Kwenye maji umenitoa. Hallelujah. Amen. For the captivity you opened the door for me. Kwenye shida umefungua milango kwangu. Where was not able, Father, you came to help me. Alikuwa haiwezekani kwangu umekuja kunisaidia. Then I follow my Lord. Baba yangu, Baba yangu. Help me, O Lord. Nisaidie. Begin to put the word up. Yes, tuweze kuomba sisi sote. Baba, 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 Baba. Jehovah,
singelikaweka maleo niko hapa. Kama leo niko wapi? Kama leo niko wapi Yesu? Katani wanizarauliwa. Baba lakini baba kwa kujoka nishimu. Uli kujoka nitoa kwa nishimu. Thank you.
Luke chapter 20,
Luka 24. Yeah. Luka 24. 24, we start reading from 36 to 49. We start. 36 said, while they were still talking about this, Jesus himself stood among them and said to them, peace be with you. 37, they were startled and frightened, thinking they saw a ghost. He said to them, why are you troubled? And why do you doubt? Rise in your mind. Look at my hands and my feet. It is I myself. Touch me and see. A ghost does not have flesh and bones, as you see I have. When he had said this, he saw them, his hands and feet. And while they still did not believe, it's because of joy and amazement, he said to them, do you have anything here to eat? They gave him a fish of broiled fish, and he took it and ate it in their presence. He said to them, this is what I told you while I was still with you. Everything must be fulfilled that is written about me in the law of Moses and prophets and the Psalm. 45. Then he opened their mind so they could understand the scripture. He told them, this is what is written. The Messiah will suffer and rise from the dead on the third day. And repenting for the forgiveness of sin will be preached in his name to all nations, beginning at Jerusalem. You are the witness of these things. I am going to send you what my Father has promised, but stay in the city until you have been clothed with power from on high. Amen. Amen. Na walipokuwa katika kusema habari hiyo, yeye mwenyewe alisimama katikati yao, akawaambia, amani iwe kwenu. Wakashituka, wakaogopa sana, wakidhani ya kwamba wanaona roho. Akawaambia, mbona mnafadhaika? Na kwa nini mnaona shaka mioyoni mwenu? Tazama mikono yangu na miguu yangu, ya kuwa ni mimi mwenyewe. Nishikeni, nishikeni, muone kwa kuwa roho haina mwili na mfupa, kama mnavyoniona mimi kuwa nayo. Na baada ya kusema hayo, aliwaonyesha mikono yake na miguu yake. Basi walipokuwa hawajaamini kwa furaha huko wakistaajabu, aliwaambia, mna chakula chochote hapa? Wakampa kipande cha samaki na kuokwa, akakitwaa akala mbele yao. Kisha akawaambia, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote yaliyoandikwa
katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko. Akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi, kuanza tangu Yerusalemu. Nani ndiye mashahidi ya mambo haya? Natazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Amina. Hallelujah. Amen. Say to your neighbor, peace be with you. Ambia jirani yangu, amani iwe na wewe. Say to your neighbor, peace be with you. Amani, peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Amani iwe na wewe. Amen. This is the title for our preaching of today. And it is the words you have to go home with today. Whoever you meet today, say, peace be with you. Hallelujah. Amen. Peace is the will of God. Amani, mapenzi ya Mungu. The will of God is to live with peace. Mapenzi ya Mungu ni kuishi na amani. And it is said by our Lord Jesus Christ. Na kimesemwa na Bwana Yesu. After the resurrection. The story we hear here it was when Jesus appeared to his disciples. After he resurrects from the dead, Jesus spent 40 years before he was uplifted. Within these 40 days, he used to appear to reveal himself to his disciples. And here is the third revelation. This is the third time. After he resurrects from the dead. The first one, he revealed himself to ladies who went to see his tomb. Second time, he revealed himself to his disciples who are moving on the way, going to another city. And when his disciples came back, they report to other disciples, saying, our Lord really resurrected from the dead. While they are still explaining the story, Jesus appeared among them and saying to them, peace be with you. At that time, they were shocked. They did not believe because the door was locked and he just appeared among them and said, peace be with you. In their hearts, they thought it's a ghost. And Jesus said, why? Why are you troubling? Why do you doubt? This is me. It's me, Jesus. Look at my hands and my feet. To see the wound of the nail.
Hallelujah. Amen. The whole of the name became a symbol of Jesus until today. Whenever Jesus revealed himself to you, either in dream, for you to believe he is a Jesus, he can show you the scar or the name. To believe he really resurrects from the dead. What the disciple is still doubting, he told them, come and touch me, because the ghost has no flesh and bone, as I have now. Not only that, for them to believe he is really a Jesus, he said, give me something to eat. To remind them when they were together. They used to eat together. To work together. For them to believe this is not a ghost. He requests something to eat. The Bible says here, they give him a broiled piece. And he ate it. And then they believe. Not only that, he told them what is written in the inscription must be fulfilled. He reminded them what is written in the laws of Moses, what the prophet wrote about him, and what is said about him in the book of Psalms. While they are still blind, and it is still hard for them to understand the scripture, the Bible said here, he opened their minds in order to understand what is written about the Messiah, that the Messiah will suffer and rise again from the dead after 3 days. And when he rose up, the repentance and the forgiveness, the repentance and the forgiveness of sin shall be preached to all nations, to all people. That is the mission. That is the mission which is left for the disciple. That is the mission which is to be fulfilled by his disciple. Because they are the witnesses who knows what Jesus did among them. They are the people who will go into the nation to preach the gospel. Hallelujah. Amen. But before that, he told them to wait in the city until they receive the power to preach the gospel among all nations. Today,
Bible is talking to you. Biblia inakuambia leo. And we are the disciple today. Sisi ndio mitume ama wanafunzi wa Mungu Yesu leo. Who can preach about the repentance? Ambao tunaweza kubeba habari ya toba. The forgiveness of sin. Na habari ya kusema watu wasamehewe dhambi zao. Because we believe. Kwa maana tunaamini. He was resurrected. Kama alifufuka. After the days. Kutoka wafu. Those who believe. Wale wanaoamini. Are the people who will continue with this mission. Ni wale watu wanapaswa peleka hiyo mission iendelee. Hallelujah. Amen. You are the one who is assigned today to continue with this mission. The mission of preaching the good news to all nations. It is no longer a disciple of Jesus who had taught. Today, if you believe in Jesus, you are his disciple. Who will carry on this mission? To preach the good news to all nations. Hallelujah. Amen. Is it resurrection? If Jesus never resurrected from the dead, we could have not been here today. Hallelujah. Amen. The good news of Christianity would have not been all over the world today. So his death and resurrection is a true evidence that the gospel is spread all over the world. Today, Leo, as he said, peace be with you. Peace is the will of God for all humanity to live in peace. And the second thing, to preach the good news to all nations. Let me read another verse in the book of John. Because when Jesus appeared to his disciples, the Bible says one of his disciples was cut around. We are going to hear what happened there. John 20, 24. That was the third time, it's now the fourth time. Jesus appeared to Thomas. Yes, I have to care to Thomas. 24 said, now Thomas also, not as Didymus, one of the 12, was not with the disciple when Jesus came. So the other disciple told him, we have seen the Lord. But he said to him, unless I see the nail mark in his hands and put my finger where the nails were, and put my hands into his sides, I will not believe. A week later, his disciples were in the house again, and Thomas was with them. Though the doors were locked, Jesus came and stood among them and said,
Peace be with you. Then he said to Thomas, put your finger here. See my hands. Reach out your hands and put it into my side. Stop doubting and believe. Thomas said to him, my Lord and my God. Then Jesus told him, because you have seen me, you have believed. Blessed are those who have not seen and yet have believed. Amen. Amen. Walakini mmoja wa wale tenashara Tomaso aitwaye pacha hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Basi wanafunzi wengine wakamwambia, tumemwona Bwana. Akawaambia, mimi nisipoziona mikononi mwake kovu za misumari na kutia kidole changu katika mahali pa misumari na kutia mkono wangu katika ubavu wake, mimi sisadiki hata kidogo. Basi baada ya siku nane wanafunzi wake walikuwamo ndani tena na Tomaso pamoja na wao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako utie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aminie. Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu. Yesu akamwambia, wewe kwa kuwa umeona umesadiki. Waheri wale wasioona wakasadiki. Amen. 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 Say to your neighbor, stop doubting and believe now. Ambia jirani yako, acha mashaka amini sasa. Say to your neighbor, stop doubting. Ambia jirani yako, acha kudude amini sasa. Acha mashaka uamini, acha mashaka uamini. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Thomas is an example. Thomas ni mfano. To many believers among us today. Katika wale wengi wa Kristo kama sisi leo. He is one of Jesus' disciples. Alikuwa mmoja wa mtume wa Yesu. Whom Jesus said everything in his presence. Ambaye Yesu alifanya kila kitu kwa macho yake. Hallelujah. Amen. He was always with Jesus, eating with Jesus, walking with Jesus, seeing miracles and wonders. Alikuwa pamoja na Yesu, alikuwa anakula na Yesu, anaona miujiza yote Yesu anafanya. When Jesus said he will be killed and he will be crucified, he will rise again, he was there. Wakati Yesu alisema nitauawa, nitakufa, alikuwa hapo. And you see what he said here. Lakini ona ambayo anasema hapa Tomaso. When Jesus appeared for the third time, he was not around. Wakati Yesu aliwatokea mara tatu, Tomaso alikuwa hayupo. When the disciple tried to tell him our Lord as we sorry and he was with us, he said no. Wakati wenzake walimuelezea ndio Yesu alishafufuka na alikuwa pamoja nasi, alisema hapana. He said I will never believe. Akasema sitawahi niamini. If I do not see the wound of the nail, kama sijaona hizo kovu za misumari, and put my hands at his side, na niweze kugusa ile ubavu wake, nisikie pale walichoma ile mkuki. He said, you will never believe. Mimi siamini. He said, disciple. Huyo ni mwanafunzi. Someone may wonder why. Kwa maana shangala na tuza kwa nini. We have a different understanding. Tunakuwa na kuelewa tofauti. And the way we receive things. Na kisi tunapokea habari wala mambo. Remember, it is only Holy Spirit that can help us understand His word. Lakini tuelewe kwamba ni Roho Mtakatifu ambaye anaweza kutuwezesha
When Jesus appeared for the third time, for them, for the disciple to understand the scripture, Jesus opened their mind. Jesus opened their mind. For them to understand the scripture. I think maybe because it was not there, his mind was not yet open, that's why he doubts. Because he did not understand the scripture. Even what Jesus said in his presence, he did not understand it. Hallelujah. Amen. So the most important thing here, the greeting that our Lord Jesus used to say whenever he met his disciple. Peace be with you. Amani iwe nanyi. Hallelujah. Amen. Peace be with you. Amani iwe nanyi. Why he keeps saying peace be with you? Kwa nini anaendelea kusema amani iwe nanyi? Because that is the will of God. Kwa maana hiyo ndio mapenzi ya Mungu. For all of us. Kwetu sisi sote. To live in peace. Tuishi katika amani. It is not the will of God to live in crisis. Sio mapenzi ya Mungu kuishi katika vurugu. It is not the will of God to live in pain. Tuishi katika maumivu, sio mapenzi ya Mungu. It is not the will of God to suffer. Sio mapenzi ya Mungu kuteseka. It is not the will of God for human to fight each other. Sio mapenzi ya Mungu mwanadamu kupigana na mwingine. The will of God for us is to live in peace. Mapenzi ya Mungu kwetu sote ili tuishi katika amani. Hallelujah. Amen. It is a greeting if humanity, all people, use it in their daily life, there will be a peace in the world. If everyone greet each other, saying, peace be with you, I hope there will be a peace. Something we have to take from this verse here. Jesus said, happy are those who believe even though they did not see me. Happy are those who believe in me even though they did not see me. Hallelujah. Amen. Let us not be like Thomas. Acha tusiwe kama Tomaso. I want to see the nail hole. Ule ambaye alitaka aone alama ya msumari. Before he believed Jesus resurrected from the dead. Mbele aamini kama Yesu alifufuka kutoka wafu. Ana bali sema kwa ajili yake. And we believe it. Na tumeamini. That means we are blessed. Inamaanisha tumebarikiwa. But for those who want to see Jesus walking, they are not blessed. Because you will continue doubting him. But good enough. Jesus always revealed himself to just people. The people like Thomas. Jesus will reveal himself because he knows.
They can understand you. They know your thoughts. And be doubting or not. He knows your thoughts. When Thomas says, I will never believe unless I see him. He heard what Thomas said. And when he came in after, he said, peace be with you. The second word he said, put your finger here. Put your finger at my side. That's the second word he said to Thomas. The first word, peace be with you. The second word he said, put your finger here. Because he knows what he says. God knows our heart. We have no secret. Before the Lord. Hallelujah. Amen. God knows everything. But today, Leo, let go home with peace. The peace he told us, peace be with you, let us go home with. Finally, stop doubting and believe he has resurrected from the dead. If Jesus never appeared again, people would have doubted him. But he revealed himself many times before he was appointed. The final words here, you are blessed. Amen. Those who believe in his word before seeing him, you are blessed. Amen. Hallelujah. Amen. We are going to stand up. That is enough for us. Hallelujah. Hallelujah. Amen. I am blessed. Amen. You are blessed. Amen. I believe in his word before I see him. Amen. Hallelujah. Amen. When we met him one day, Amen. We are already blessed. Amen. Amen. We are going to pray. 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 Remember, he appeared to his disciple and said, peace be with you. Today his word spoke to us, saying to us, peace be with you. Peace be with you. Stop doubting. Believe. Because you are blessed if you believe. If you believe, before seeing him, you are blessed. Pray to God. Pray to God. Oh Lord Jesus, we thank you, Father. We thank you for your blessing. We thank you for your blessing, Father. You have blessed us, as you said to our Lord. Bless our people who believe in you, and the Lord will not see you. Father, thank you for your blessing. I am blessed. Everyone is here blessed. We thank you, Jesus. We thank you, Father, for your blessing. For your blessing. We have never seen you. We have never seen you. We thank you, Jesus. We thank you, Father. We believe in you. Let your peace be with us, oh Father. Let your peace be with us. For your blessing to the men in us, oh Lord. For your resurrection is here. Therefore,
Hallelujah. Amen. Saiye, when you put it one eye, I'm going to go. You want to put it one eye, I'm going to go.
Amen. Hallelujah. When we pray for you, just raise up your hand. Tuseme sisi sote. Tunyoshe mikono yetu tuseme. The grace of Christ. Neema ya Yesu Kristo. The love of God. Upendo wa Mungu. The fellowship of the Holy Ghost. Na ushirika wa Mtakatifu. Go with us. Yende pamoja nasi. Never and never. Milele hata milele. Amen. Amen. Let your neighbor go with peace. Ambie jirani yako uende na amani.